wale ma jamaa wa Raila, they know they cannot win without Raila. Ah, wanamtumia Nyanza yote, Nyanza yote. Unaona saa hii Raila akitoka kuwa presidency, ndio apatia Kalonzo, ndio wale wote unaona wana win, akina Orengo they will go, watapigwa miereka wote, mambo yatakuwa yamechemka, yatakuwa yamechemka. So vile amesema Raila is a movement, yeye anajua, yani yeye mwenyewe akipita mahali hivi yeye anajua Kenya ziwa, yes, watamfuata. Ndiyo. Na anajua, nimekuambia kitu moja, anajua kucheza na akili za Wakenya. Wanasema siasa ni kama a draft. Politics is like a game of chess. Politics is a game of numbers, kulingana na one wise man called William Samoei Ruto, aka Zakaria. Now 2027